Mimi naitwa Junior. Ni mmoja wa wale watu wanashiriki kwa ile bunge ya Mbaka South. Na ni kiongozi wa Mukuru, yani the Ghetto Spokesman. Juzi nimemuona Deputy President Rigathi Gachagua, ambaye ni Deputy President wa nchi hii, akiingililia maneno ya County Government ya Nairobi. What? Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye, kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi, nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua, ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, tuende pole pole. Si ndio? Nitatokwa mekire. Na huyu msichana wetu Susan Keheka, tunapongeza yeye kwa kuchunga wafanyabiashara. Anatatizwa kupelekwa kotini wapi wapi, tunamwambia angangane. Dakedeli yoguo ya. Na nitokwali ana Sakaja. Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini. Tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. My message to Rigathi Gachagua. Governor wa Nairobi Sakaja alichaguliwa na Wakenya wengi ambao walikuwa ni Nairobians. Usije ukaweka mikakati na mipango kuwa kuna makabila ilichagua Sakaja governor wetu Sakaja. Sakaja atafanyia watu wote kazi kama governor wa Nairobi. Kama wewe Deputy President, mambo ya kuja kupiga governor kumwambia mara kuna biashara na haribu Nairobi za Wakikuyu, hiyo biashara wachana nayo. Hile jukumu umepatiwa na Wakenya kama Deputy President. Fanyia Wakenya wote kazi bila kuangalia kuwa wewe ni kiongozi wa mlima. Ile ofisi umepatiwa si ofisi ya mlima, ni ofisi ya kufanyia Wakenya wote kazi. Mpatie hisi ya time Governor Sakaja afanye kazi kwa Nairobians. Kwako Governor Sakaja, usikue na wasiwasi wowote, pengine utasukumwa na ile serikali iliyoko ama utasukumwa na Deputy President Rigathi Gachagua, hiyo biashara itafanyika. The Nairobians have said no. Hawa watu wa Nairobi wote watasimama na wewe. Watakutetea vile walikutetea kiti yako. Wewe ulisumbuliwa sana na ukapiwa wakati ulikuwa unasimama kiti ya governor. Ikasemekana una makaratasi, ikasemekana mara hujasoma. Hiyo mitego yote wewe uliruka mpaka ukakuwa governor. Sasa na hii kesi ndogo Deputy President anakuja nayo ya kuongea kuwa wewe unasumbua Wakikuyu Nairobi. Wewe fanya kazi na fanyia watu wa Nairobi kazi. Kama Rigathi Gachagua huko na issues zingine kuhusu kucontrol county government ya Nairobi, mimi my friend Rigathi Gachagua nakwambia kuwa hii county government ya Nairobi iko chini ya mikono ya Sakaja. Nyinyi mnafaa kusukumana kule juu. Hii maneno ya kuja kusukuma governor wetu Sakaja hapa chini, wachana nayo. Wacha governor afanye kazi hile wananchi wa Nairobi walimpatia. Usije ukasimama kwa platform kusema wewe ndio ulipiga mahesabu zako na ukaongelesha Wakikuyu wakamchagua governor Sakaja. Hebu angalia ile idadi imechagua governor Sakaja Nairobi hii. Na uangalie wenye walikuwa na shindana na Sakaja. Sakaja si governor wa Kenya kwanza, wala si governor wa UDA mahali imefika. Ni governor wa Nairobi mzima. Kwa hivyo hako na majukumu, yeye amefaa kiatu yake kama governor. Watasaidiana na deputy governor wa Nairobi, my good friend Mr. Mushiri. Muhakikishe kuwa mmefanya kazi ile mmepatiwa Nairobi. Come 2027, your record will charge you. Nyinyi kama mtatumwa nyumbani, mtatumwa nyumbani sababu mulifanya siasa wakati wa kazi. Siasa tulimaliza. Sasa tumeingia ni wakati wa kufanyia wanarobi kazi. Please, work with Nairobians. We have got a number of issues we want to be addressed by the county government.